Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Ninaitwa Peter Fares Kisena, askofu wa AIC Diocese ya Mara na Ukerewe. Ninapenda kuanza kwa kumshukuru Mungu kwamba tumekuwa na kipindi kizuri cha uwezeshwaji wa mambo ya mission katika kituo chetu cha Ngereka hapa, ambacho ni kizuri sana. Tumekuwepo kwa ajili ya kuhamasishana kama kanisa kupitia wawezeshaji watakwenda kuwezesha wengine. Kwamba tumekuwa na huyu mkufunzi ambaye amefundisha vizuri sana, Daktari Mark Hedinger, ambaye ametoka Marekani na amekuwa na uzoefu wa miaka mingi wa mambo ya mission, na yeye amefanya huko Mexico, lakini pia anaendelea kufanya kule Marekani katika nchi yao kwa wale watu ambao ni wa ugaibuni, yani kwa maana diaspora. Wakati mzuri, tumepokea shuhuda nzuri sana, lakini kikubwa mno ni ile Mathayo sura ya 24 aya ya 14, mahala ambapo Kristo mwenyewe aliwaeleza wanafunzi wake kwamba injili na ujumbe, habari njema za ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu, ni sharti zihubiriwe kwa mataifa, kwa kila kabila, na mahala ambapo hapajafikiwa ni muhimu pafikiwe, ili kwamba watu wanaposikia, na hii inakuwa ni alama kuu ya kwamba kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuna wadia, kwamba injili kienea katika mataifa yote. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwamba hii ni sehemu moja wapo ya kutimiza maelekezo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mathayo sura 28 na aya 19 inaposema, basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote, naam, nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Ni maelezo ambayo ni ya msingi sana, kwamba kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Ya pili imekuwa ni kuzaliwa kwa kanisa, na kanisa limezaliwa kwanza na hao mitume, lakini pia na imekuwa endelevu, kwa maana mpaka leo hii kwamba sisi tupo ile sehemu ya pili. Ametuacha sisi tuendeleze kazi yake, na kwa hiyo ni heshima kubwa sana kwamba kutokaa na ujumbe huu tuliopewa. Heshima kubwa ni kwamba tuwafikie na watu wengine wapate habari njema. Kwa hiyo mimi kama mmoja wa viongozi wa kanisa la AIC, wito wangu ni kwamba napenda kuona kila Mkristo akifanya chochote, akifikiri kwa namna yoyote ile ambayo ataiwezesha injili iwafikie mataifa yote. Kuna watu wengine ambao wataomba tu, ambayo ni vizuri kuombea. Kama kanisa la Antiokia, watu waliomba, alafu na Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba pamoja na Sauli waende kwa kazi yangu. Hiyo Matendo 13. Na kanisa liliomba, likawekea mikono, na kweli wakaenda. Kwa hiyo kuna wale walioenda, kuna wale ambao waliendelea kuomba, lakini pia ile kuacha waende, maana waliwasapoti, waliwapatia hata uwezeshwaji wa namna ya kufika maeneo hayo ya mission, mahala ambapo injili ilikuwa haijafika. Kwa hiyo sisi kama kanisa, Biblia inatueleza vizuri, Warumi, kama ambavyo tunaisoma ile sura ya 10, kwamba tunapoitia jina la Bwana tunaokoka, kwamba kwa moyo tunaamini na kwa kinywa tunakiri. Ni swali ni hilo, kwamba wataaminije pasipo kusikia, na watasikiaje pasipo mhubiri, na mhubiri ataendaje pasipo watu kumtuma? Kwa maana kanisa tuna wajibu kwamba tuwafikishie watu wengine habari njema, na ndicho kilichotuleta hapa. Kwa kweli tunaingia kanisani, tunatoka, lakini tuna wajibu wa kuwafikishia wengine habari njema. Na ndio maana huwa tunaimba ule wimbo wa 164 katika nyimbo za sifa, kwamba tutume injili ing'are na iende sehemu mbalimbali, mahala ambapo haijafika. Na pia Yerusalemu tusisahau, maana Matendo 1 mstari wa 8 unaposema, basi mtapokea nguvu kisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Waanza na Yerusalemu, halafu tunaenda na Yudea, halafu tunaenda na Samaria, halafu pia na mwisho wa nchi. Kwa maana ya kwamba kumbe maeneo yote hayo manene ya muhimu sana. Mahala pa Yerusalemu tuna familia, lakini pia tuna kanisa mahala ambapo tulipo, tuna mtaa, lakini
lakini pia tuna kijiji, lakini pia hata tuna wilaya. Hii tunaweza kuiita Yerusalemu, lakini pia Yerusalemu inaweza ikapanuka zaidi ikawa pengine ni Tanzania. Lakini bado ndani ya Yerusalemu kuna Yudea, mahala ambapo pengine hata tukua tunawaza kabisa. Ni watu wa kufanana katika tamaduni, lakini hawamjui Kristo. Tunahitaji kwenda. Lakini pia kuna Samaria, kuna watu ambao wameshanyanyapaliwa, watu ambao hawafikiwi na watu, wanarukwa kama ambao wa Samaria kwa sababu ya kuwa chotara, watu ambao hawakuwa Wayahudi. Yani ni watu ambao walikuwa ni kama wamejichanganya, si Wayahudi si watu wa mataifa. Kwa hiyo ni watu ambao ni wakoruka tu, watu ambao hawana Mungu, watu ambao ni wachafu, watu ambao ndio hivyo Waisraeli walivyokuwa waita ni wachafu, kwa maana ya kwamba hawakuwa katika ile hali ya sura ya Myahudi mwenyewe. Walijichanganya na Waashuru pamoja na Waisraeli wenyewe, kwa maana kilizaliwa kizazi ambacho sio chenyewe, kwa lugha yao na kwa maana yao. Lakini kweli hawa na wao kama Kristo ambavyo alipokuja akakutana na mwanamke Msamaria, alafu akamfikishia Injili, na yeye ndio akawa huyu mwanamke kuwafikishia Injili, akawa yeye mwinjilisti wa mji wake wa Samaria. Lakini si hivyo tu, tunaona ule mfano wa mtu aliyepigwa kaanguka. Yani wale kuhani alipita, Mlawi akapita, lakini akaja Msamaria akamhudumia. Kwa maana nyanyapaliwa, watu ambao hawafikiwi na watu, wanarukwa kama ambao wa Samaria kwa sababu ya kuwa chotara, watu ambao hawakuwa Wayahudi. Yani ni watu ambao walikuwa ni kama wamejichanganya, si Wayahudi si watu wa mataifa. Kwa hiyo ni watu ambao ni wakoruka tu, watu ambao hawana Mungu, watu ambao ni wachafu, watu ambao ndio hivyo Waisraeli walivyokuwa waita ni wachafu, kwa maana ya kwamba hawakuwa katika ile hali ya sura ya Myahudi mwenyewe. Walijichanganya na Waashuru pamoja na Waisraeli wenyewe, kwa maana kilizaliwa kizazi ambacho sio chenyewe, kwa lugha yao na kwa maana yao. Lakini kweli hawa na wao kama Kristo ambavyo alipokuja akakutana na mwanamke Msamaria, alafu akamfikishia Injili, na yeye ndio akawa huyu mwanamke kuwafikishia Injili, akawa yeye mwinjilisti wa mji wake wa Samaria. Lakini si hivyo tu, tunaona ule mfano wa mtu aliyepigwa kaanguka. Yani wale kuhani alipita, Mlawi akapita, lakini akaja Msamaria akamhudumia. Kwa maana ya kwamba kumbe Mungu anataka tuende sehemu zote, tuwafikie watu wote bila kuwabagua, bila kuwaruka. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunazo kwaya, lakini pia tunao wahubiri, tunao wazee, tuna idara na tuna vitu vingi ndani ya kanisa. Tutumie tulicho nacho, ikiwa ni kuomba, ikiwa ni mali, hata ikiwa ni nguvu zako. Kama wewe ni mjenzi, nenda. Wakati mwingine wanahitaji kujengewa makanisa huko, nenda kajenge. Kama wewe pengine mchoraji, wachoree, wasaidie. Yani chochote kile ulicho nacho, Mungu atutumie sisi sote kama kanisa kuifanya kazi ya Bwana kwa ujuzi ulio nao. Una kipaji fulani, karama yako itumie kuwafikia watu wengine wamjue Kristo. Na hii ndio itakuwa determination ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Alama kuu ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, narudia tena, Mathayo 24, isome na ule mstari wa 14, ikuhamasishe kuwafikishia wengine habari njema. Bwana kubariki sana.